The Kalonzo mwenyewe ndio huyu. Bwana hiyo juu imefanya vizuri sahihi, inatoa image nyingine smart. Mm. Ndikuna kuna kumbe mpili kila maara kwa kibani ni mili kwa mpili. Kiko sambe mpili kitu gani? Mwajumi njuhi yu rugu yake yote. Naongea yu rugu yake na maliza yote kamba. Aha. Yeye kitu sahihi ni kuja speed nyingine. Unajua akunanga baada kwa hiyo kwa msafara kama hiyo. Anaanga mabati yote tabunga kwa mtu. Kwambia timu inakuja. Sasa unaona jeshi unaona pasa hii ni chache. Kuna nyama nyingi zificho kwa ndio ndani. Kodi kwa kila mahali brother. Pasha wangu mwenzangu hapa hivi. We are here in solidarity. Just to make sure you get the right information and be updated on real time on real time case. Yeah? This is a real time event. Kutumira sabagani ya tested, trusted and in the first one, we adopt you, you're verified. Yeah, good. Thank you, my guy. You're yeah? Trusted, tested, and verified. That should be our slogan. What's your name? I'm going to focus. Jika umenoti vinyimetupa juu. Mpani ya. Umeona kuhu? Jiji mtiji mejipana zaje jia. Sikarani. Mio. Inechukua taa. Na jamana nizuia buwana. Hiyo bodyguard huyo lakini saati.